Mtihani wa kitaifa wa KCSE ukianza rasmi hii leo, matukio tofauti yameshuhudiwa huku baadhi ya wanafunzi wakifanya mtihani huo wakiwa wagonjwa, wengine wakiwa wajawazito. Wanafunzi wanne wa kidato cha 4 wamefanya mtihani wao wa KCSE katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Baringo. Watahiniwa wengine wameripotiwa kujifunga wakati wa mtihani huo. Wasimamizi wa mtihani huo wameomba kuwekwa mikakati mwafaka ili wanafunzi wote waweze kufanya mtihani huo hadi tamati hata baada ya kukumbwa na changamoto mbalimbali. Hapa kaunti ya Meru hivyo ndivyo hali ilivyokuwa Igembe Kaskazini, ambapo mitihani hiyo ilifika wakati uliostahili na usalama kuimarishwa kikamilifu. Tambo. Igembe North, we agreed that we shall not let anything get out of hand. We shall not leave anything to chance. Let us all contribute to that so that we have a successful event. It is now 6 o'clock. Mine is finally to wish the young ones all the best as they sit for this exam. Wapi mmoja wapi? Sisi. Mtoto cha